Willy. Eh? We ni mbaya, hata uwezi tuambia mabishita wako uko na msichana nataka kuolewa. Hii ni maneno ya Mungu. Hapana. Mkoroga sasa. Sijui. Fanya hivi, masiku bado sijaenda, unaweza badilisha mawazo tumpe mtu hapa karibu. Hapana, hiyo hapana. No. Hapana. Nanga. Eh? Uliniambia unatafuta second wife? Eh. Sasa Willie kuna msichana alipeana jana, so unaweza ongea vizuri kama anaweza change mind yake. Mimi ni humanizer. This pedometer is finished. Hiyo tu ndio kazi wewe upenda kufanya? Inapenda hiyo sana. Willie, mimi naona unge consider tu huyu pastor nganga. Ah bana, wacheni hiyo mchezo mimi.